Huweza ukapata mali ambayo kwamba yamekupeleka mbio mpaka umepoteza muda wako kwa kufanya kheri. Leo mali yale hayakufai lolote. Sasa hivi tutaingia makwetu sisi baada ya swala ya Juma. La kwanza tutakalolinena tutasema mpakuliani, lakini hatuulizi kumeswaliwa. Hii dunia isituhuri, hii dunia isituhadhari. Tutakufa pasina kitu na tutaulizwa kuhusu kila kitu. Ndugu zangu katika imani, kwa sote na kwa kila mmoja wetu katika huu ulimwengu anatafuta saada, anatafuta furaha, anatafuta happiness. Hakuna katika huu ulimwengu mtu ambaye kwamba hataki furaha, na kila mmoja kwa kipimo chake na kwa kila mmoja kwa muono wake. Kuna watu na mtu ukiwauliza na ukimuuliza, je, ni jambo gani ambalo kwamba ukiwa nalo au ni kitu gani ambacho kwamba ukiwa nacho basi utakuwa umepata furaha katika hii dunia? Kila mmoja unataka kwambia magari, unataka kwambia majumba, unataka kwambia mali, unataka kwambia wake. Kila mmoja atasema lake, lakini ili mradi tu lipatikane jambo la saada na jambo la furaha katika moyo wake. Kiuhakika hakuna pinga hilo, na kiuhakika kwa sote huo ndio ukweli wa mambo, kwamba sote nabhathu ani saada, sote sisi tutafuta happiness. Mwenyezi Mungu atupe furaha hapa duniani, Mwenyezi Mungu atupe furaha kesho akhirani, lakini kikubwa, je, aina saada? Furaha ya kikweli kweli iko wapi? Utaipata vipi furaha ya kweli katika huu ulimwengu? Je, kwa yote unaoyatamani na kwa yote unaoyadhania ukiamiliki takuwa tayari umepata furaha ya dunia? Kiuhakika tutembee kwa khutba yetu ya leo kwa mambo matano tuliopawa na mwanachuoni mheshimiwa Hasan al-Basri pindi alipoulizwa na watu waliokuwa wakiishi kwenye zama zake. Hasan al-Basri kwenye zama zake aliishi na watu wake na watu wa kaumu yake. Kukawa na utofauti kwenye maisha yao na ukawa na utofauti kwenye kuishi kwao duniani. Wale wenzake walikuwa wanakwenda mbio kutaka kutafuta furaha kwa kuendea mbio dunia, wapate kuimiliki dunia, waishi kwa furaha hapa duniani. Lakini wakimtizama Hasan al-Basri walimkuta ya kwamba amemakinika na ametulia, hana pupa ya kuiendea mbio dunia, kisha ndiye mwenye furaha katika hii dunia kuliko wao wanaokwenda mbio kuikimbilia dunia na furaha ya dunia hawana. Likawashangaza hilo, wakafunga msafara, wakamwendea, wakamuuliza, ma sirru saadatuka wa ma sirru zuhudik, ni ipi siri ya furaha yako hapa duniani na ni ipi siri ya wewe kuipa dunia mgongo? Mbona tuko tofauti na wewe? Sisi tuitaka hiyo dunia ili tupate furaha duniani, lakini furaha hatuna. Wewe huitaki dunia lakini furaha unayo. Hebu tuambie kulikoni, kunani, kuna nini, kuna siri gani? Akajibu mambo matano. La kwanza akasema, lastu ara saadati jamaa malin walakin at-taqiya huwa saidu. Mimi Hasan al-Basri sioni ya kwamba mwanadamu akikusanya mali mingi kwamba mwanadamu atapata happiness katika hii dunia, lakini naona mwanadamu akiwa na ucha Mungu na akiwa mcha Mungu
basi mwanadamu atakuwa na furaha katika hii dunia. Ni kweli sasa hivi kila mmoja kwenda mbio kutafuta mali. Hakuna ambaye kwamba hapendi mali na hakuna ambaye kwamba hataki mali. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Alkhairu huna bimaana almal. Mwenyezi Mungu akasema naye huyo mwanadamu kwa kupenda mali ni mno na sana. Ina maana sote twapenda mali na sote twataka utajiri na sote twataka ubosi na sote kila mmoja hutaka akaunti yake iwe tele, ambapo kwa dunia ya leo mpaka imetutoa kwenye dira kwa sisi kuipenda dunia kwa kutafuta hayo mali. Imefikia kiwango na kipimo hatutaki kujua kwa za halali na za haramu, ili mradi tu nami mpate mali, nami mpate pesa, nami niwe ni tajiri, ili nipate kuishi kwa furaha. Ndipo mmoja alizungumza mazungumzo ya maana sana, na sote yafaa tulifahamu hilo. Asema kuntu ana wasihatu nabhathu anil mal wal yawm ana wal malu nabhathu anis siha. Subhanallah. Asema nilikuwa mimi na afya yangu tukenda mbio kutafuta mali. Leo mimi na mali tuenda mbio kutafuta siha na afya, lakini hatuipati. Kweli wakati mtu hana nguvu atakwenda mbio kwa kutumia nguvu zake, kwa kutumia afya yake kutafuta mali, lakini kisha mali ukishayapata takuwa wewe na mali yako watafuta afya, huna afya. Ndipo utakuta ya kwamba huweza mkaalikwa na mtu aliyopawa mali na Mola wake, aliyokwenda mbio kuyatafuta mali akapata mali, kawalika kwake kula baada ya juma. La ajabu ni kwamba amewaandalia kila aina chakula, mpaka wewe mwenyewe hujui ule kipi uache kipi. Kisha ukimwangalia yeye yuko ubavuni, chakula chake ni cha kupangiwa. Daktari amemwambia chakula hichi huna ruhusa ya kula na chakula kile huna ruhusa ya kula. Alichowapikia nyinyi ni chakula cha maelfu, lakini yeye kula chakula cha mamia. Yote haya ni mazingatio na ibra, sote yafaa tuzingatie. Kikubwa ni kwamba kwenye mazungumzo haya isituhuri dunia kwenda mbio kutaka kuiendea mbio dunia kwa kutafuta mali. Uweza ukayapata mali na uwezo wa kutumia huna. Huweza ukapata mali ambayo kwamba yamekupeleka mbio mpaka umepoteza muda wako kwa kufanya kheri. Leo mali yale hayakufai lolote. Na la mali, kwa hadithi mashuhuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Shakhir asema ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqra alhaakum at-takathur. Nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akawa anasoma alhaakum at-takathur, yani kumewashughulisha nyinyi mno na sana kujifakhirisha kwa wingi wa mali na watoto. Asema Mtume alikuwa akisema yaqulu ibnu adam mali mali, mwanadamu nena mali yangu mali yangu. Sasa Mtume asema kumuuliza mwana wa Adamu, wa halaka min malika illa ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita au tasaddaqta fa amdaita. Mwanadamu, usijipigie mahesabu kwa kusema mali yangu mali yangu. Mtume amwambia mwanadamu, huna mali, mali yako iko kwenye sehemu tatu pekee yake: ulichokila ukakimaliza, ulichokivaa kikachakaa na kumalizika, na ulichokitanguliza kwa Mola wako kwa sadaka na mambo ya kheri utakikuta kwa Mola wako. Hayo ndiyo mali, na hicho ndicho kipimo cha mali. Lakini Hasan al-Basri asema lastu ara saadati jamaa mali walakin at-taqiya huwa saidu. Mimi Hasan al-Basri sioni mwanadamu akiwa na mali mingi ndio atakuwa na furaha katika hii dunia,
lakini mwanadamu akiwa na ucha Mungu atakuwa na furaha katika dunia. Kweli kuna watu mapesa yao huingia kwa masekunde. Kuna watu matajiri mpaka ukimuuliza una pesa ngapi kwenye akaunti akwambia sijui. Kama ambavyo kwamba sisi hatuna lolote, ukiweka 17,000 kwenye akaunti saa zote huuliza balance iko. Huogopa usiambie kwamba benki imefilisika, pesa zako umezikosa 17,000. Lakini kuna watu wana mapesa na hawajui pesa zao idadi imefika ngapi. Kuna watu wana mapesa waingilia kwa masekunde. Hivi mimi nikitemka tu hizi pumzi juu ya mimbari hivi, kuna mtu mamilioni humuingilia. Lakini huweza mtu huyo usingizi anaopata yeye na usingizi anaopata mama mboga ni tofauti. Usingizi wake yeye na usingizi wa kibarua anayechimba misingi na zege ni tofauti. Usingizi wake yeye na anayeuza tomato Kongo ya sokoni ni tofauti. Hawa wengineo hulala wakatoa mkoromo na yeye atafuta usingizi haupati. Juu ya mapesa yake, juu ya kwamba ni tajiri kisawa sawa, juu ambapo kwamba huweza kulala kitanda kitakacho yeye, na huyu masikini hana pa kulala, mvua ikinyesha matone humpiga, lakini akalala kwa usingizi mnono. Tajiri mwenye kuwa na mapesa anailala 7 star na 5 star hapati usingizi kwa kufikiria makontena na mengineo. Kikubwa cha furaha katika hii dunia si kuwa na mali, kikubwa ni kule mwanadamu kuwa na ucha Mungu. La kwanza. La pili, Hasan Basri akasema alimtu anna al-ibadati la yaqumu ghairi fa aqamtu bihi. Mimi nilijua ibada yangu hakuna yote atakayesimama kunitekelezea ibada yangu, basi nikasimama kutekeleza ibada yangu. Umekuja kuswali Ijumaa, umejiswalia mwenyewe. Ukiswali alasiri, umejiswalia mwenyewe. Na ukifanya kheri yoyote, umejifanyia mwenyewe. Ndiyo hata kwa mambo ya kheri, tukiambiwa kuhusu mambo ya kheri, tusilalamike sana. Hata ukija ukiombwa, usilalamike sana, mmezidi. Sio masala ya kuzidi. Kila ukitoa kwako ni kheri. Kila ukitoa kwako ni baraka. Kila wakizidi kuomba kwako wewe na alhamdulillah, Mola wangu huzidi kunifungulia kheri kwa kuniletea watu wa kuomba ili nitoe, azidi kunipa kheri. Lakini sisi tukiombwa tukasirika. Sisi tukiombwa tuaudhika. Twaona kana kwamba tuwafanyia wale watu, lakini si kuwafanyia wale watu, wajifanyia mwenyewe. Ukisikia mahali msikiti wajengwa na wewe una project ya kujenga msikiti, ukisikia mahali madrasa yajengwa na wewe una project ya kujenga madrasa, ukisikia mahali fulani kuna khairi fulani, kuna khairi fulani, sema alhamdulillah, pale nitatoa kidogo na pale nitatoa kidogo na pale nitatoa kidogo. Kwa sababu gani? Wajifanyia mwenyewe. Ni akaunti yako hiyo, wazidi kuipamba. Ni akaunti yako hiyo, wazidi kuijaza, ili ukienda kwa Mola wako akaunti iko hapa na akaunti imejaa. Kwa lolote la kheri, kwa ibada yoyote mwanadamu asimamapo kuifanya, basi amejifanyia yeye mwenyewe. Hakuna ibada kwamba hapa nikiswali itakuwa namswalia babangu, la. Na kama kuna penyeza kwa ibada nyinginezo, huweza kumfanyia mzazi wako, lakini ni mahali tu sheria imetoa penyeza. Lakini asili ya ibada na lolote mtu akisimama kufanya, jifanyia mwenyewe. Kwenye jema na ovu, man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha. Yoyote mwenye kutenda jema amejitenda yeye mwenyewe, na yoyote mwenye kutenda maovu amejitenda yeye mwenyewe. Kwa hivyo alifahamu, akasema nilifahamu ibada yangu hakuna yote atakayesimama kunitekelezea, basi nikasimama kutekeleza ibada yangu. Ingawa kwa dunia leo ibada zimekuwa chache. Leo ibada zimekuwa kidogo sana, na leo watu tumekuwa wavivu kwenye kufanya ibada. Swala ni ibada tukufu sana,
na swala ndiyo ibada ya kwanza utakaoulizwa nayo mja. Likikubalika la swala, kwa taufiki ya Mungu na mengine atakubalika. Likikatalika la swala, hata usingoje kuhesabiwa kwa mengine. Lakini hili la swala tu, leo tuswali. Leo ukiswali wewe, utakuta mkeo haswali. Leo ukiswali wewe na mkeo, utakuta watoto wenu hawaswali. Leo kuna watu wameishi kwenye majumba na kuna watu wako kwenye ndoa, lakini mmoja huswali na mwingine haswali. Ambapo kwamba kwa wanazuoni waliosimama kimsimamo ya mwenye kuacha swala mkafiri, wametoa hukumu kwa kunena ya kwamba ikiwa mume ataswali mke haswali, au ikiwa mke ataswali mume haswali, ndoa hakuna. Kwa nini hakuna ndoa? Kwa sababu mmoja mkafiri, mmoja Muislamu, na hakuna ndoa ya Muislamu na kafiri. Lakini hayo hakuna kwenye akili zetu. Sasa hivi tutaingia makwetu sisi baada ya swala ya Juma. La kwanza tutakalolinena tutasema mpakuliani, lakini hatuulizi kumeswaliwa. Lakini tutaingia makwetu, tutakula, na kule watakuwa na hamu. Mume akija, baba akija, kama chakula bado atakasirika, lakini hawana hamu wala hawana hofu na baba iko. Baba akija, kama hatujaswali atatukorofisha. Ndio hali ya majumba yetu na ndio hali ya ibada yetu. Ibada zetu leo imekuwa ni ibada za viraka viraka, na tumeletwa duniani wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gharad na hadaf ya sisi kuumbwa ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala na kumfanyia ibada. Hilo la pili. La tatu, akasema Hasan al-Basri, waalimtu, na nilijua, anna rizqi la yakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, nilijua riziki yangu hakuna yeyote atakayekula moyo wangu kama kinika na moyo wangu katulia. Leo hasadi nyingi ziliyoko, sababu ni riziki. Leo chuki nyingi ziliyoko, sababu ni riziki. Leo fitina nyingi ziliyoko, sababu ni riziki. Leo utesi mwingi ulioko, sababu ni riziki. Lakini riziki kila mmoja kapangiwa na Mola wake. Na kuhusu swala la riziki, kila mmoja atakula alivyokupangiwa na Mola wake. Nina msemo, na leo nasema tena, wa moja hali 10 na wa 10 hali 1. Lakini hatuna imani hiyo na hatuyazingatii hayo. Sisi twadhani ya kwamba hii riziki hupatikana kiujanja. Kuna watu leo matajiri na wana mali, lakini ukiangalia hata hastahiki kuwa na mali, vile ambavyo kwamba iko slow kulingana na kutafuta hayo mali. Na kuna watu mahadwaki, hawapumziki, na kila biashara mtu hufanya, na ukimwangalia hana lolote, hana chochote. Hii ni mipango Mwenyezi Mungu amepanga. Ni riziki Mwenyezi Mungu kashapanga, huyu tampatia vile na yule tampatia vile, na kila mmoja kwa kadiri alivyopangiwa kwenye riziki zake. Hata sisi katika huu ulimwengu tusiwe na wasiwasi na riziki. Tusiwe na wasiwasi na riziki. Riziki takula tu alivyokupangia Mola wako. Wala tusiombe sana Mungu atupe riziki. Lakini kikubwa kwenye riziki tuombe nini? Tuombe Mola wetu atupe kukinai kwa riziki tutakayopata. Hapo ndipo muhimu. Kwa kingi na kidogo ni Mwenyezi Mungu atupe kanaa. Kuna mmoja asema hurran man kana walau kana abdan, abdan man tama walau kana hurra. Huwa huru mwenye kukinai, huwa bosi mwenye kukinai, hata kama yeye ni mfanyikazi, hata kama yeye ni mtumwa. Na huwa mtumwa na mfanyikazi mwenye kuwa na tamaa, hata kama yeye ni bosi. Warda bima qasama Allahu laka takuna ghana nasi, ridhika kwa kile Mungu alichokugawia, utakuwa tajiri kushinda matajiri. Lakini leo tuna wasiwasi kuhusu riziki. Leo mwenzako tu riziki zake zikikunduka tu kwa kadri alivyopangiwa na Mola wake, kwetu ni hatia. Tayari tuenda kwa waganga, tutataka kurogana, kuvurugana, biashara yake iharibika, ili mradi tu kwa kuharibika kwa biashara yake tufurahi nafsi zetu
kwa kuona ya kwamba riziki zake hupata kwa tabu na shida, sisi ndio furaha walimwengu wa leo, na ilhali makosa hilo. Si sawa hilo. Furahi kwa kupata kwa mwenzako. Muombe Mungu mwenzako barikiwe, ili nawe ukiwa na matatizo siku ya siku aje kusaidie. Kwenye riziki tumwatie Mola wetu. Tuwe na tawakkul tu kwenye kutafuta riziki, kwa kufahamu ya kwamba atoaye ni Allah tabaraka wa taala. Ndipo Mtume akasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra takhdu khimasa wa taruhu bitana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau ungekuwa sisi kwenye hizi riziki tutawakkal kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, angelituruzuku sisi kama anavyoruzuku hawa ndege, visigi, kurabu na wengineo. Hutoka kwenye vitundu vyao na vijumba vyao visigi, vindege hivi vidogo vidogo, lakini wakiwa na tawakkal na tawakkul kwa Allah tabaraka wa taala, vitumbo vyao havina lolote, lakini jioni wakirudi wanashibe kwenye vitumbo vyao. Ana ujanja gani wa kupata riziki? Kile chakula unachokula kwenye kisahani, lile tonge kwa tembe tembe fulani zinazoanguka, mara umeona chungu chungu amekuja, ile ni riziki Mola amempangia. Hana ujanja, hana uwerevu, lakini riziki iko mikononi kwa Allah tabarak wa taala. Wama min dabbatin fil ard illa ala Allah rizquha, hakuna yeyote aliyoko kwenye mgongo wa ardhi isipokuwa kwa Allah tabarak wa taala riziki zake zipo. Wewe chunguzeni na sote tuchunguze. Huugua watu wakapelekwa mahospitalini, wakawatabani, ni mmoja labda katika familia yako au familia yangu, ukapigiwa simu ukaulizwa, vipi hali ya baba au hali ya mama? Ukasema, wallahi hali ya mama hairidhishi au hali ya baba hairidhishi. Hivi namna ninavyokuambia, amefikia hali mzazi wetu maziwa tukimtia kwa huku toka kwa huku, na kufa hajafa na roho haijatoka. Lakini ni kipimo gani kile tunachooneshwa? Ni kipimo tunaoneshwa na Mola wetu kwamba riziki zake zishafungwa. Na sote kwenye matumbo ya wazazi wetu, sote tushapangiwa riziki zetu kwanzia kabla hata hujatoka. Kifika pale ni wakati wa pulizwa roho, katika mambo ambayo kwamba huamrishwa malaika kuandikie, na riziki zako pia huandikiwa. Hivi tayari sisi Mola wetu ashatupangia sukari yako kwenye uhai wako itakuwa kiasi gani, mchele wako kwenye uhai wako itakuwa kiasi gani, mafuta yako kwenye uhai wako itakuwa kiasi gani, chumvi yako kwenye uhai wako itakuwa kiasi gani. Zote tushapangiwa na Mola wetu. Lakini kwa udhaifu wa imani tunaona kwamba riziki kupatikana kwa uwerevu na ujanja, lakini hakuna ujinga wala uwerevu kwenye kupata. Ulichoandikiwa na Mola wako ni hicho hicho, na riziki haikimbiliki. Na riziki kama nchako nchako, na riziki kama yako yako, kama ambavyo kwamba kama si yako si yako. Mauti hayakimbiliki, na riziki ni hivyo hivyo. Uweza ukaenda mahali hata ukutarajia, na ukala na ukashiba, hata wewe mwenyewe ukashangani vipi. Ni mambo hayo Allah tabaraka wa taala ameyapanga. Mawili ya mwisho, la nne akasema, waalimtu anna Allaha muttaliyan alayya fakhashitu an arani fil ma'siyah. Hasan Basri asema, miongoni wa mambo yaliyompa yeye furaha katika hii dunia, alijua masaa 24 Mola wake humtizama, basi akaogopa jito la Mola wake lisije likamwona yeye muasi. Leo tuogopa CCTV kamera kuliko hata Mola wetu. Leo tuiogopa CCTV kamera kuliko hata Mola wetu. Leo tuogopa na sisi kwa sisi, lakini hatumogopi Mola wetu. Siku moja katika kichochoro na njia fulani iwaja na mimi natokeza. Huyu fulani alikuwa vuta sigara, kwa mbali alikuwa ameweka hapa, na mimi kawa nishamuona. Alipoinua macho kuniona nami naja,
basi ile sigara akaigeuza mbele, akaileta nyuma, na nyuma akaileta mbele. Sawa, ni heshima kanipa kwa kuwa shekhe katokeza, lakini kipimo ni mimi ndio nilomkataza kuvuta sigara. Ikiwa kwa mimi nitamuona na huweza nikamuona na simfanye lolote, lakini kuna Mola wake aliyomkataza hilo, kwa kumuona kwake huweza kumwadhibu kwa hiyo sigara, lakini anichelea mimi na aniogopa mimi, lakini hamchelei Mola wake na hamogopi Mola wake. Mola ambaye kwamba usingizi wala kusinzia kwake hakuna, kwa lolote tufanyalo Mola wetu yuko nasi, raqibun alaina yasma'u wa yara. Mola wetu masaa 24 anatumulika, anasikia na anaona kila kitu. Kwa hivyo tuwe makini sana na Mola wetu. Leo sisi mtu huenda kwa fulani, mwanamume ana hawara wake, wataka kuingia guest, utakuta mwambie tangulia, akaingia kwa siri, kisha naye huku nyuma sasa akawa huangalia, hakuna jiska, wenyewe waita jiska. Mara ukamwona mtu chomo, huyo ameingia. Hata wenye guest, kunani baba? Nimeteleza. Hakuteleza, umeanguka kwa kichwa cha kuogopa watu. Lakini hivi watu ndio lokuambia usizini, watu ndio lokuambia usende guest. Kwa nini waogopa macho ya watu? Kwa nini waogopi macho ya Mola wako? Hilo kwa uchawi, hilo kwa uganga, hilo Waislamu sisi leo enda klabu kwa siri ili watu wasikuone. Waogopa watu, mwogopi Mola wa watu, kwa kuwa Mola ndio alokuambia usende klabu. Na mingi mambo kwa watu kwenye kumwasi Allah tabaraka wa taala. Na hata ulimwengu wetu wa leo umechefuka, ulimwengu wetu wa leo umeharibika, baraka za zamani hakuna tena. Hata leo tukiulizana na mwenzangu, iko wapi zamani? Na iko wapi zamani? Hatusemi ya kuwa zamani ilikuwa kuna mabaya na machafu, lakini sasa yamekithiri na sasa yamezidi. Sasa hivi uchafu watu hufanya jaharan shahara, watu haogopi sasa hivi kufanya machafu. Ndiyo hali imebadilika, neema zimekosekana, baraka imekosekana, pesa hakuna, tukipata hazina baraka. Ukichenja 1000 unawarejeshewa silva, hata huelewi kwenda vipi wala ni vipi. Lakini yote haya fabima kasabat aidina, kwa yale tulioyachuma kwa mikono yetu, kutokamana na madhambi tunayoyafanya katika ulimwengu. La mwisho tukifunga khutba, akasema Hasan Basri, wa alimtu, na nilijua, anna almauta yantadhiruni ba'da tuzada min liqa'i rabbi. Nilijua kuna siku nitakufa na kuna siku nitaondoka. Basi nilijiandaa na zawadi, nilijiandaa na akiba, siku nitakokutana na Mola wangu. Sote tutakufa na sote tutaondoka. Kwenye huu mgongo wa ardhi hakuna atakayebakia. Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man alayha fan, kullu nafsin dha'iqatul maut. Sote tutakufa na sote tutaondoka, lakini kufa si tatizo. Tatizo ni kwamba ni baada ya kufa. Kuna mmoja asema, kama sikukosea, kuna riwaya za sema ni huyu Hasanul Basri, na kuna wengine wasema ni Umar ibn Abdul Aziz. Asema, law anna idha mutna turikna lakana almauta rahatun kulla hayy. Asema, law anna idha mutna turikna, lau sisi ingekuwa tukifa tutaachwa, lakana almautu rahata kulli hayy, ingekuwa huu mauti ni raha kwa kila ambaye kwamba yuko hai. Walakinna idha mutna bu'ithna wa nus'alu ba'daha an kulli shay'in, lakini shida kubwa ni kwamba tufapo tutafufuliwa, kisha tutaulizwa kuhusu kila kitu. Hii dunia isitohori, hii dunia
isituhadhari. Dunia kipimo chake, tumekuja duniani pasina kitu. Twaenda mbio duniani kutafuta kila kitu. Tutakufa pasina kitu na tutaulizwa kuhusu kila kitu. Ina maana tuweni makini sana, ina maana tuwe na tahadhari sana katika ulimwengu. Sote tutaka furaha na Mwenyezi Mungu atupe furaha. Lakini kwa leo tutosheke na matano haya. Tuyafanyie kazi matano haya, itakuwa ni sababu kwa taufiki Allah tabaraka wa taala kwa sisi kuipata furaha hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atupe furaha ya dunia na akhera. Al Hajar TV, mwangaza kwa umma.